Isaya alikuwa hana utulivu. Kuna maisha ukiyaishi unakosa utulivu, makelele, maneno. Unapokuwa ni mtu ambaye unakaa na watu wenye maneno. Jana tulipokuwa kwenye msiba, yule mtumishi wa Mungu akasema, wakati anahubiri akasema, ukikaa na mwanamke mgomvi, kwenye kitabu cha Mhubiri anasema, panda kwenye dari, ukae kwenye dari, muache alalame, akimaliza unashuka, unamshushia fedha, anaenda dukani. Lakini mtu asiye na hekima anaposikia maneno ya yule mama, anashuka na mtwanga mangumi, na maandiko yanasema ya kwamba huyo anakuwa mwili wako. Sasa unapomtwanga mangumi, nani anaweza kujipiga mwenyewe kofi? Hebu nyanyua kofi ujipige. Unaweza kujipiga kweli? Anasema unapokaa na mwanamke mgomvi, panda kwenye dari ukae. Akasema sasa kama huna nyumba, utapanda dari ya nani? Alikuwa anawasema vijana, akasema tujenge kwanza ndio tuanze kuoa na kuzaa. Yule mzee alikuwa na matatizo. Anasema ni vizuri ujenge kwanza kabla hujaoa. Ni vizuri uwe na makazi kwanza kabla hujaingia kwenye nini? Sasa lakini watu wanatanguliza kuzaa kwanza alafu ndio wanaingia wanajenga. Hapana, inasema jenga kwanza, jengeni nyumba alafu mkazae nini? Alinigusa mahali fulani. Ila akasema midomo ina sumu. Unapoona mtu anasema, jitenge, panda darini. Enda mahali pa kutulia, umwache alalame, akimaliza shuka. Anasema jawabu la upole inazima nini? Hasira. Bwana asifiwe. Sasa Isaya anakaa na watu wenye midomo nini? Michafu. Kila kukicha anasikia maneno mabaya, anasikia masengenyo, na yeye akajikuta anaunga mkono masengenyo. Ukikaa na mtu ambaye hasomi neno, kazi yake ni kusengenya, na wewe utasengenya tu. Ndio maana nikwambia siku moja hapa nifundisha nikasema, ukiona mtu hata kama yuko kanisani lakini maneno yake sio mazuri, anaongea masengenyo, anasema habari za watu, hazungumzi jambo jema, jitenge na huyo mtu, asiwe rafiki yako. Hata kama tunasali pamoja, muache akae peke yake, kwa sababu mazungumzo mabaya yanaharibu tabia nini? Njema. Ndio maana tunafundisha hata vijana, usiende vijueni huko kwenye porojo nyingi. Daudi akasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio nini? Haki, wala kuketi barazani pa wenye nini? Mizaha. Kwa sababu mizaha inaharibu tabia njema. Lakini sasa amebarikiwa mtu yule ambaye huyatafakari maneno ya Mungu. Anasema yeye anakuwa kama mti uliopandwa kando ya nini? Ya vijito vya maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema kuna vitu lazima vife kwenye maisha yako. Kama kuna mambo ambayo unakuta yanaendelea, maneno ambayo mara nyingi unayasikia, sio ya kujenga, sio ya kutia moyo, sio ya kuinua, hayo maneno unatakiwa kujitenga nayo. Watu wote tuna midomo, lakini kuna watu wana mdomo.